Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tunakumbuka Amber Ruti alishafikishwa mahakamani kwa kosa la kusambaa video zake za faragha kabla ya mchungaji Mashimo kuja kumtolea dhamana. Sasa kosa hilo limejirudia tena, na BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, wametoa tamko lao ambalo wamesema Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, linachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba halimtambui Amber Ruti kama msanii na hajasajiliwa na baraza kufanya shughuli za sanaa kama msanii binafsi wala kama msanii katika kikundi chochote cha sanaa. Kwa muktadha wa heshima ya sekta ya sanaa nchini, baraza linalaani na kukemea kitendo kilichofanywa na Amber Ruti baada ya picha zake za faragha kuonekana hadharani, hasa katika mitandao ya kijamii kinyume na maadili ya Mtanzania. Baraza limesikitishwa sana na kitendo hicho na lina imani mamlaka zinazosimamia sheria za mitandao zitachukua hatua stahiki kuhusiana na suala hili. Baraza linawakumbusha na kuasa wasanii wote kutumia maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii kwa lengo la kujiletea maendeleo badala ya kutumia mitandao kusambaza vitu visivyo na manufaa kwao na vyenye kuwadhalilisha wao wenyewe, familia zao na umma kwa ujumla. Ni matarajio ya BASATA kwamba wasanii wote wataitumia vizuri mitandao ya kijamii na si vinginevyo. Wanamalizia kwa kusema sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na kuithamini. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, nafasi ni ya kwako wewe kusema na sisi kwa kutuambia hiki ambacho BASATA wamekitoa au taarifa hii kwa umma ambayo Baraza la Sanaa la Taifa limeitoa. Wewe unadhani ni sahihi au tamko hili lina manufaa gani kwa wasanii wote wa sanaa hapa Tanzania? Endelea kushare na sisi, lakini kama kwanza bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale zinapotokea. Hii ni Habari Kwanza na huu ni mwaka 2019.